Uzinduzi, uzinduzi, uzinduzi. Kwaya ya Msalaba Mtakatifu kituo cha Sango katika parokia ya Likuyani wanafuraha kuwaalika kwenye uzinduzi wa kanda yao ya kwanza liendalo kwa jina Acheni Mungu aitwe Mungu. Parish priest wa Likuyani Catholic Church. Utukufu yote mbuni, ya amani duniani, kwa watu wa mapenzi, wenye mapenzi mema. Kwa watu wa mapenzi, wenye mapenzi mema. Sherehe hii itafanyika katika parokia ya Likuyani mnamo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Wageni maarufu watakuwa kwenye sherehe hiyo. Kosa uchekwe.